Ni shangwe kubwa sana kwa wananchi Dar es Salaam Africans kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Zalani FC. Aggregate inasoma 9-2. Yanga Afrika wanasonga katika hatua inayofuata ya michuano hiyo ya kimataifa, na sasa wanasubiri yule ambaye watakuana naye katika hatua hiyo, awe Zalan kwa maana ya awe St George ya Ethiopia, ama pengine wanaweza kukuana dhidi ya Al Hilal. Hilo ndio jambo ambalo wanasubiri kukutana nalo Yanga Afrika wenyewe kiujumla wake. Ushindi ambao wameupata hii leo dhidi ya Zalan FC unaboresha kile ambacho walikuwa wamekiandaa katika mchezo uliopita, kwa maana mkondo wa kwanza wakishinda magoli 4 na leo wakishinda magoli 5. Sasa ni magoli 9 ambayo wanayo Dar es Salaam Young Africans. Nini ambacho kinatokea baada ya mchezo huu ndicho ambacho tunasubiri. Sasa uchambuzi wa wachambuzi mbalimbali. Napita kwa Edo Kumwembe, mchambuzi wa michezo hapa nchini Tanzania, ambaye na yeye amezungumza la kwake kubwa zaidi akielezea kile ambacho anakiona kwa mchezo kiujumla na namna ambavyo ameiona Young Africans kwa kipindi cha hivi karibuni, lakini pia vivyo hivyo kwa mchezo ambao amecheza hii leo. Ameposti picha hii hapa ya Fisto Kalala Mayele akiwa anapiga picha na mashabiki wa Young Africans. Alafu akaandika hivi: ukweli ni huu, Yanga ni wazuri sana, lakini wamecheza na moja kati ya timu mbovu zaidi katika michuano hii. Well, haikuwa shida yao. Wamemaliza honeymoon au fungate la michuano hii. Kinachofuata ndicho michuano yenyewe halisi. Wajiandae zaidi. Nabi naye kanishangaza kidogo. Ukishamfunga kibonde 5, unawatoa wachezaji wako muhimu dakika kama 70 hivi. Ikawaje akaendelea kuwaacha? Nimeona Mayele na Fei wote wameondoka wanachechemea. Misuli. Au na yeye utamu wa mechi ulimnogea? Akaweka na emoji za kucheka hapo, afu kaandika, tuongee mpira kidogo watu wangu, sio siasa za mpira. Haitaji watu wazungumze sana kuhusiana na siasa za mpira, anahitaji watu wazungumze mpira kile ambacho wamekiandika Edo Kumwembe kulingana na mechi ambapo jinsi ilivyokuwa. Young Africans sasa panasonga katika hatua inayofuata kama ambavyo nimekujuza awali kwa ushindi mnono ambao umepata magoli 5. Fisto Kalala Mayele amefunga magoli 3, Mwamba Stefan Azizi akifunga goli 1 na Farid Musa Maliki naye akifunga goli 1 kama ambavyo unashuhudia hapa. Huu ni ubora wa Yanga Afrika walioko nao. Lakini hii ni hatua ya awali. Wanakwenda kwenye hatua ya kwanza. Itakuwaje? Tusubiri tuone. Azi afute mwingine. Lakini asifunge Stefan Azizi. Basi wananchi ni burdani.